Hallelujah. Hallelujah. Baba umoja wiki iliyopita, sijui ni Jumatano, sijui ni. One father last week, I don't know, on Wednesday. Ni Jumaine. I don't know, Tuesday. Akapiga simu. He called again. Nani pastor wetu hapa? Our own preacher here. Sijui ni mkewe vile, sijui ni mwanawe. I don't know his wife or his daughter. Huko bara huko. Very fine up country. Akasema. He said, Pastor, servant of God, nina mzazi hapa. I have a parent here. Mimba imepita miezi tano. Expectant, 5 months later. 9 months. Jumulisha na tano ni miezi 14. Then plus 5, 14 months. Mana yuko tumboni hajazaliwa. The child not born in the womb, 14 months. Tumekuja kwa wakunga. We've come to the midwives. Wanasema haiwezekani paka upasuaji. They say it's impossible until operation. Tena huyo mwana huko ndani sijui wanasema amezongwa na sijui. And they say that the fetus in the womb has been followed by inches. Sasa? So? Hapana. No. Tunaomba utuombee kwa Mungu wa. We ask you to pray for us to God of the founder. Maana yeye ni Mungu wa kazi. Because he's God of works. Oh. Right. Miezi 14. 14 months. Na wauliza mlihesabu vizuri? Ndio. I asked them, did you count well? Yes, we counted. Miezi 9 iliisha. 9 months ended. Paka huu ni wa 5. Now this is the 5th month after. Mwana hajazaliwa. The child is not born yet. Nikakumbuka ushuhuda wa Pastor Zia. I remembered Pastor Zia's testimony. Uko Bungoma huko? In Bungoma. Alikuja mama mgeni mwenyewe alikuja kwake. A newcomer member in charge came to her, to him. Sijui huyo mwana alikuwa amemaliza mwaka, sijui alikuwa amemaliza nini. I don't know, the child has stayed for more than a year. Ana mimba tu haizaliwi. Just pregnant, not giving birth. Sijui ni miezi ngapi. I don't know how many months are passing. Hata yaonekana kama mwambimba. Sounded like she's pregnant or not. Lakini ni mimba. But it was a pregnancy. Na alipoombewa. And when she was prayed for. Na mama huyo alikuwa mgeni mwenyewe kabisa. That mother was a newcomer in church. Amefanya kushuhudiwa. She was just testified to. Na akaenda akajifungua mtoto. She went and gave birth to a child. Basi nikakumbuka huyo. So I remember that testimony. Ni Mungu wetu huyo wa missionary huyo. That was our God of missionary. Ah, tutamuomba. Then we'll pray unto him. Namwambia pastor fungeni macho. I told him you close your eyes wherever you are. Ama mnaamini Mungu wetu anaweza kufanya kazi. If you believe our God can work. Miezi 14. 14 months. Ngine Mungu alikuwa hajamaliza kazi yake sasa amemaliza. Maybe God had not finished his work, now he has finished up his work. Niamini. But you believe. Mungu atafanya kazi sasa na imani yenu. God will work in accordance to your faith. Tuombe uombe. We ask you to pray fine. Azaliwe bila upasuaji. To be born a normal delivery. Maana wanasema ni mkubwa mno. Because they say the child is so big in the womb. Oh, okay. Haya tukaomba. Now we prayed. Mungu yule wa Ibrahimu, Isaka na Jacobo. The same God of Abraham, Isaac and Jacob. Na Mungu wa baba yetu mwanzilishi. And God of our founder father. Ale who mpa yule gave jamzito kule Bungoma wa miaka sijui ni mwaka. One pregnant woman in Bungoma for more than a year. Na more than a year. Mtimizie. Fulfill for sawa sawa na imani yao. According to their own faith. Maana wewe ulisema. Because you say. Ukileta wana karibu na kuzaliwa. When you bring children close to birth. Tazalisha. You shall bring forth. Kwa utukufu wa jina lako. For the glory of your name. Tukuza jina lako Mungu wetu. Glorify your name, our God. Katika Kristo Bwana wetu. In Christ our Lord. Alhamisi akapiga simu. Come Thursday she called again. Akasema pastor. He called and said, pastor. Una muujiza huko. There's a miracle here. Mwana amezaliwa. The child has been born. Amezaliwa na tayari amefungua macho. And already the eyes are open. Na nywele zimejaa kichwani. And the hair is full on the head. Amezaliwa mwana. The child is born already. Hallelujah. Hallelujah. Mwana amezaliwa. The child has been born. Na nywele zimejaa kichwani maana amepita na mwana wa umri wa miezi 5 ndani ya tumbo. And the hair is full on the head 5 months after 9 months, that is it. Amezaliwa tayari amefungua macho. The child born already, the eyes are open looking around. Anawaambia Bwana asifiwe. Telling them praise God. Amen. Amen. Yuko na mwanawe. The child. Anasema mwana mkubwa. They say a very big boy. Na akazaliwa kwa njia ya kawaida. Normal delivery. Kinyume na akili za wanadamu. Contrary to human understanding. Okay. Mwana wa umri miezi 5 ndani ya tumbo. A child 5 months old in the womb. Really? Kwa nini Mungu wetu anafanya haya? Why is our God doing all this? Ili hata kama ulikata tamaa anga. That even if you despair. Umrudie Mungu. You return unto God. Moyoni mwako. In your heart. Umrudie Mungu wetu. Return to our God.
Hallelujah. Hallelujah. Kama umefika mahali umekata tamaa. If you go to a point in despair. Wasema ishara zilikuwa zamani. You say the signs were meant in the Yesu past. Yesu Kristo. Jesus Christ. Yeye yule jana. He's the same yesterday. Na leo. And today. Na milele. And forever. Na milele. And forever. Na milele. And forever. Na milele na milele. And forever and evermore.